Kwa mimi kwa kweli ningetaka kusema kwamba hii misimu ya kura imekaribia, na mimi ningetaka nisimame kama senator wa West Pokot County. Na hilo jambo niko naambia Pokot kwamba wanikumbuke, kwa sababu tumeona yale leader of the majority wetu Senator Poghisio amefanya, na pia tumeona Mheshimiwa Murgor yale amefanya katika kaunti yetu. Kwa hivyo mimi naomba nafasi kwa watu wa kaunti ya West Pokot wanipatie nafasi ili hata mimi niwahudumie. Mimi nafikiri nimekuwa na nimefanya mengi katika kaunti yetu. Kwa hivyo hiyo ndio nafasi na azma ambayo ninayo ni ya kuwa Senator 2022. Ndivyo. Ngeli chama ziko zinajitafutia nafasi. Kwa kweli ningetaka kusema kwa wakati huu sijajua chama gani nitaenda nayo, lakini kufikia Desemba mwaka huu nitaweza kusema. Ndio.